ile ningetaka kuona miaka 20 inakuja. Kwani tuone huduma zote za huduma zote zile mtu anahitaji zimeingia katika hii mtaa wetu. Na bado tupate tuone kila mtu kaji wa huko ako na document zinaonyesha amemiliki hii area. Na bado huduma kama za maji zile zina kila mtu anapata sasima sasiwa rain juu kama kwetu sasa siwa rain zinapitia huku juu na bado zinakuwa gani hatari sana kwa afya ya binadamu. Kwa hivyo tunataka kuone hizo sasa zote zimetengenezwa na barabara bado ziko nzuri. Hiyo ndio sana sana tungetaka kuona kwa binadamu.